na vilivyo hata kwa vyovyote haitaweza. Tukisalia kwenye masuala ya mafuriko, wakazi wa Tana River haswa eneo la Gamba wametoa wito kwa mamlaka ya Kenha na serikali kufanya hima na ukarabati barabara ya Garsen na kuelekea Lamu baada ya barabara hiyo kusombwa na maji na kulemaza shughuli za usafiri, huku wafanya biashara wakilalamikia hasara kwa kushindwa kuvukisha mizigo yao. Ni zaidi ya wiki mbili sasa tangu barabara ya Garsen Witu kuelekea Lamu kusombwa na maji eneo la Gamba. Usafiri kuelekea kisiwani Lamu, Witu na Mpeketoni umelemazwa. Hali eneo la Gamba ni kama hivi. Foleni za magari zikishindwa ni vipi zitasafirisha mizigo yao. Wasafiri wanaotoka Lamu kuelekea Mombasa wanategemea boti hizi kusafiri, huku ada ya kuvuka hadi eneo la pili la barabara imefikia shilingi 400. Mimi nataka kwenda Mpeketoni. Lakini nimekuja hapa saa 3. Mpaka saa hii sijapata mizigo ya kusafiri. Kwa maana ile mizi ya kusafiri ni ngumu hapa. Hii barabara imekatika hapa na pale, na msafara ni hii ambao mnamuona kwa hizi boti. Boti manyewe sasa uvuke hapa uende pale ngambo ni 600. Uanze safari ya gari. Jami ndio hayo, gari kutoka huko mpaka hapa hakuna mizi ya kusafiri. Kwa wafanyabiashara, kwa hao mafuriko yameleta hasara, kwani wamekita kambi barabarani kwa zaidi ya wiki wakitumai watapata uwezo wa kuvukisha mizigo yao, huku kikadiria hasara hasa kwa chakula na mizigo zingine kuharibika. Kufika hapa nilipata maji ndio kwa barabara, hajavunja barabara lakini maji yalikuwa mengi, magari yanaenda kiumba akishumbishwa na maji. Mimi nikageuza gari nikarudi, lakini paka leo sijateremshia mzigo, mpaka leo ndo nateremshia mzigo ule pale na wiki nzima. Lakini changamoto za hapa kusema kweli, yani ni kuvukisha mzigo kwenye boti imekuwa gharama kubwa sana, yani iko kama mara mbili ya kwenda Lamu ya. Na ma transporta kutoka Lamu kufika Mombasa imekuwa ni ya hapa kutoka paka Lamu, yani changamoto ni kubwa sana. Mimi na mzigo wa watu wenyewe imebidi yani wajelewe waje wachukue mizigo yao wafate kidogo kidogo. Imetuathiri vibaya sana manake kama ni shamba imeenda na maji, kama ni magari alikuwa tunatemegea Wito Minjila hayaendi tena, tunakwama hapa hapa. Ukija boti shilingi 400, sawa. Tumeteseka sana sisi wenye boti. Wengi wamenufaika na uwepo wa mafuriko hasa kusafirisha mizigo, ila hali haijawa rahisi. Kisiwa cha Lamu hakina hospitali ya level 5, kwa hivyo usafiri wa wagonjwa hadi kaunti zingine pia kumekuwa na changamoto. Hali ya abiria inavyokuwa, kuna siku nyingine napata shilingi 10, kuna siku nyingine napata 20. Hapa hapa tu. Kama leo kazi ni mbaya, sijatimiza hata 10,000 mpaka saa hii, kwa sababu bado abiria ni shida. Sasa wito ni kwa serikali na mamlaka ya Kenha kufanya hima na kukarabati barabara hiyo, haswa sasa maji yanavyopungua, ili kufufua biashara haswa eneo la Mpeketoni na Lamu wanaotegemea bidhaa kutoka nchi kavu. Hapa mabasa yapiti, abiria shida moja kwa moja. Sasa nimependelea hii maji vile ilivyopungua, Bwana Ruta tufanye mpango kivyovyote vile itakavyokuwa. Hii barabara itengenezwe kabla ya maji yafanye nini? Yasiache kabisa. Boti ikikosa kupita, abiria watapata tabu. Watu wa Lamu, Mpeketoni, Wito, kuanzia Wito, kuanzia hii moa kuelekea Lamu ni kama zero. Chakula ni gali, petroli ni hizi inapelekwa na mtungi. Na zimekoma hapa. Hata mtungi kupakia hii gari ielekee huko ni shida sahihi. Sasa ngari itoke pale asimame hapa ngoje mtungi wa petroli, alafu atafute abiria gauke. Ni Mungu tu saa hii. Ni kusema kweli ni changamoto kubwa sana. Lakini watu waomba kama serikali, kama itawezekana tuangalie barabara, tuongezee barabara. Maanake imekuwa ni gharama sasa. Ama maji kufia kesho, itakuwa boti haiwezi tena kubeba mzigo, maanake maji atashuka chini hapo. Beldin Waliaula, KTN News. Na kwingineko, huduma za maji mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta zimesitishwa kwa muda baada ya kampuni